kwamba unapaswa mtoto wako badala ya kuwaombea kigroup, badala ya kuwaombea kikundi, ombea mtoto mmoja mmoja kwa jina lake. Haujanisikia? Kama Mungu amekupa watoto watano, omba mtoto kwa jina lake. Maana kila mtoto alizaliwa siku yake, na kila mtoto amebeba kusudi tofauti na mtoto mwingine. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi, unaposhughulika na maombi na vita vya uzao wafu katika familia, anza kushughulika na mtoto mmoja mmoja kwa jina lake. Anza kumwombea kwa jina lake. Usiwaombee kigrupu ukasema, "Ee Mungu, umenipa watoto na waleta mikononi mwako." Na utagundua unapomwombea mtoto huyu ni tofauti na unapomwombea mtoto huyu. Unapomwombea mtoto huu, upako unakuwa mkubwa zaidi kuliko mtoto huyu. Unapomwombea mtoto huyu, unashangaa, unakemea nguvu za giza kuliko mtoto huyu. Kwa hiyo jifunze kumwombea mtoto mmoja mmoja kwa jina lake mbele za Bwana. Maana kila mmoja amebeba hatima yake. Kila mmoja amebeba baraka yake. Kila mmoja yuko duniani kwa kusudi. Na kinachotafutwa kuharibiwa kwenye uzao ni kusudi. Kusudi ndilo lina vita. Vita ya kile ulichokibeba. Kwa hiyo vita vinapiganwa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye lango la ndoa, kudestroy familia ili yeye adui apate mlango, apate mwanya wa kuingia na kuleta uharibifu.